Wenyeji walalamikia uharibifu wa misitu. Elvis Kosgei, KT News, County Elgeyo Marakwet. Edith Vethi Nyenze ambaye ni mjane aliyekuwa mbunge wa Kitui West, Francis Nyenze, ndiye mbunge mteule wa eneo hilo baada ya kushinda uchaguzi mdogo uliofanyika hapo jana. Mwanahabari wetu Muremi Mwangi amefanya mahojiano na Edith Nyenze baada ya ushindi wake. Na baada ya miezi mitatu ya kampeni na uchaguzi mdogo uliofanyika jana, hatimaye kuna mshindi kwenye uchaguzi huu mdogo wa Kitui West, mshindi akiwa ni mjane aliyekuwa mbunge wa eneo hili, Francis Nyenze, aliyefariki mwaka uliopita. Na Edith Vethi Nyenze ambaye alikuwa akiwania kwa tiketi ya chama cha Wiper akaweza kupata jumla ya kura 1,014,372 kukiwa na tofauti ya zaidi ya kura 1,012 kati yake na aliyeibuka wa pili ambaye alikuwa ni Dennis Muli aliyepata 2,046 kwenye uchaguzi huo. Na hivyo tungetaka kuzungumza na mshindi tuweze kujua ni vipi aliweza kushinda na ana mikakati ipi kuwasaidia wakaaji wa eneo bunge hili. Mheshimiwa, shukran sana na congratulations kwa ushindi huo. Labda ushindi huu ulikufikia kama kwa mshangao, labda manake tofauti hiyo ya kura iko juu sana? Haikuwa kwa ya mshangao kwa sababu nimeshafanya campaigns na watu wananijua kwa muda mrefu. Na ni yapi ambayo unataka kuwafanyia wakaaji wa eneo bunge hili utakapoapishwa kuwa mbunge? Manake umekwisha pata ule ufunguo wa kufika kule bungeni kuwawakilisha kule. Kile ningetaka kufanya ni kuunganisha watu wa Kitui West tuwe kitu kimoja, ndio tuendeleshe projects za hii constituency. Na vile vile kumalizia projects zile Mheshimiwa Nyenza alikuwa ameandikisha. Wale vijana ambao wanafanya kazi ya bodaboda na wamelalamika sana kuhusiana na hali ya barabara kuu ambazo wanazitumia katika maeneo haya. Labda una mikakati ipi kusaidia kuhakikisha kuwa labda zimerekebishwa? Asante sana. Ningetaka kushirikiana na governor wa Kitui, Honorable Charity Ngilu, tuhakikishe kaa hizo roads zimekuwa zimetengenezwa kwa sababu zimeharibika kwa sababu ya mvua. Kile kingine watu wa boda boda wengine hawana license. Ningetaka tuwasaidie wapate license, wapate training ndio akiendesha kusiwe na accidents mingi. Namshukuru sana mheshimiwa na hongera tena kwa ushindi wako. Ni mbunge mteule wa eneo la Kitui West, Edith Vethi.